Mushini gwa seneta wa Narok Ledama Olekina ni kuamusha manio yotafani itio na kureheha mwe makiri maatumia kuma doriri shiokafi au domo enato agoria matiga nete aria manyitete baru gwataniro ya Azimio One Kenya. Uriamari seneta wa Guthukio Zipora Kitonyi erite atumia ati otogoria wa Raila Odinga na Martha Karua ni gua kuhota kurora mafataro maatumia aria maumite doriri inishiari hithi. Minasema kama mama mkongwe na sitaki nyinyi mudanganywe na mambo mengi ila itachukua Kenya mbele. Tunataka kuunda serikali ya amani na ya maendeleo kama tumeona hapa. Na hakuna wengine watapeleka nyinyi mbele ichapokuwa Papa na Mother na Azimio. Mialieno ni iyo ketio ni governor wa Kitui Charity Ngilu hamwe na mbunge wa Murang'a Sabina Chege ariama kurogamirira mutongoria wa Azimio Raila Odinga mushamania ini yoyo. Na umesikia vile tumetumwa na baba Raila Amolo Odinga. Kwa unyenyekevu pia mkirudi nyumbani, mkienda mjue tarehe 9 mwezi wa 8 tunabakisha wiki 3 tu tumuweke awe rais wa 5 wa Kenya. Muko tayari ma community? Muko tayari? Niwaombe tarehe 9 mwezi wa 8 tukumbuke mama na baba. Sawa sawa. Na kura zote umeona timu yetu kutoka kwa Madam Gilu na seneta wetu ambaye tunasema ndio seneta wetu wa Narok. Mumeona kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Na waomba kwa heshima mumpatie kura zenu ili maendeleo ifike mashinani. Fatama kuhurana na shiokosho ya kuruithia airetu, atumia kuhurio maheberi ya githomo, audumu enagweza mieke ya mojoria ni mamwe mama audumari ya mashire iru wa geikaro inegeki. Girifotera, Inoro TV, Getuokaro, Kinyugomu Aura. Kani mkogu bitero.